Katika jina la mwanao Yesu, kwa kutupatia nafasi hii Mungu kuwa pamoja na baba wa taifa, Bwana anapokuja katika Soipan Toya, all the MPs, ndugu wetu Ololtua, and friends and relatives from Narok, Kajiado, Samburu, and Nairobi, na sehemu zingine zote. God is good all the time. All the time. Bwana asifiwe. Amen. Your Excellency. Basi, Your Excellency. Asanti. Na nafikiri kanisa ilikuwa imeshasimama. Wabunge, wandugu zangu. Sisi. Your Excellency, sisi ndio tuko hapa wote na wengine wamesharudi na kwa sababu ya kila mmoja ambaye amefika. Na neema ya faraja Bwana imekuwa pamoja nasi. Bwana tunakushukuru. Tunashukuru pia kwa sababu ya kiongozi wa taifa kuweza kufika katika mahali hapa. Ni baraka kubwa. Bwana umbariki pamoja na uongozi wote wa Kenya katika jina la Yesu Kristo. Na wakati tukipanga viti kuna mtu amepewa simu na yes, Joanna, I'm looking at you.